Na hii ni historia fupi ya Miriam Odemba. Mimi ni Fatima Suleiman. Miriam Odemba amezaliwa mwaka 1983 kutoka Arusha, Tanzania. Ni mwanamitindo kutoka Tanzania. Alianza kazi yake ya uanamitindo akiwa na umri mdogo na kupata umaarufu aliposhinda taji la Miss Temeke mwaka 1997. Mwaka uliofuata akiwa na umri wa miaka 15, alishiriki Miss East Africa ya mwaka 1998 na shindano la wanamitindo Mnet Face of Africa ya mwaka 1998 akawa mshindi wa pili. Baadaye alishiriki katika shindano la Elite Model Look ya mwaka 1999 na Miss F ya mwaka 2008 ambapo alitoa taji la Miss Air. Akiwa na miaka 13, maisha yake yalikuwa magumu na wazazi wake walilazimika kuhamia kwa mjomba wao. Siku zote alijiuliza, maisha yalikuwa nini wakati huo? Alipokuwa mkubwa, alitambua ujumbe wa Mungu wa upendo na akaanza kuthamini kila kitu kilichomzunguka, hasa asili. Zawadi kuu zaidi ya Mungu si kwake tu bali kwetu sote. Njia ya mafanikio kwa Miriam ilianza mwaka 1997 aliposhiriki kwa mara ya kwanza shindano la urembo la ndani Miss Temeke akiwa na umri wa miaka 14. Alikwenda kuwania taji la Miss Tanzania kitaifa, lakini aliishia kwenye 10 bora na hakuweza kushinda taji. Hata hivyo, huu haukuwa mwisho bali mwanzo wake, ambaye alijaribu bahati yake katika mashindano kadhaa ya urembo ikiwa ni pamoja na Miss East Africa ya mwaka 1998. Hata hivyo, Miriam Odemba alipata mapumziko yake mwishoni mwa mwaka 1998 aliposhiriki katika utafutaji wa mwanamitindo wa kanda ya Afrika, Mnet Face wa Afrika ya mwaka 1998 na kuwa mmoja wa washindi wa pili. Mnamo mwaka 1999 akiwa na umri wa miaka 16 alichaguliwa kama Elite Model Look ya Tanzania na kushinda katika Elite Model Look ya mwaka 1999 huko Nice. Mnamo mwaka 1999 akiwa na umri wa miaka 16 alichaguliwa kama Elite Model Look Tanzania na kushinda katika Elite Model Look mwaka 1999 huko Nice, Ufaransa, akiwa kati ya 17 bora na pia akapata kandarasi ya kipekee na Elite Model Management katika jiji la New York. Hata hivyo, kutokana na matatizo binafsi na kumpoteza ghafla meneja wake Amina Mongi, mkataba wake na Elite ulimalizika bila kutekelezwa. Miriam alianza njia mpya ya burudani na kufanya kazi kwa muda mfupi katika uanamitindo na kucheza nchini China, na pia alishiriki katika shindano la urembo la Miss Kite mnamo mwaka 2001. Miriam alianza njia mpya ya burudani na kufanya kazi kwa muda mfupi katika uanamitindo na kucheza nchini China, na pia alishiriki katika shindano la urembo la Miss Kite mnamo mwaka 2001. Licha ya kutoshinda, baadaye alizindua taaluma yake ya wanamitindo huko Europa na Asia. Katika shindano la mwisho la toleo la 8 la shindano la kimataifa la urembo Miss Earth, Odemba alitangaza kuwa mmoja wa waliofuzu kwa nusu fainali, ambapo angesonga mbele kuwania taji hilo. Alipata mojawapo ya alama 8 za juu zaidi katika shindano la vazi la kuogelea kwa chops zake za jukwani, ambalo lilimpandisha kuwa mmoja wa 8 bora waliofika fainali kushiriki shindano la vazi la jioni. Kisha akajiondoa katika nafasi ya uongozi alipoeleza katika mahojiano yake ya video kuhusu masuala ya mazingira kama suala kuu katika nchi yake, ambapo alifuzu hadi 4 bora. Katika duru ya mwisho, mahakama ya watu 4 iliulizwa swali moja: ungemwambia nini rais mteule wa Marekani Barack Obama kuhusu hali ya mazingira duniani ikiwa ungekutana naye? Alishika alama ya pili ya juu zaidi katika raundi ya usaili, na mwisho wa shindano alitawazwa kuwa Miss Earth Air. Washindi wengine ni pamoja na Miss Philippine Cara Paula Henry kama Miss F 2008
Miss Mexico Abigail Elzalde kama Miss Earth Water, mshindi wa pili, na Miss Brazil Tatiane Alves kama Miss Earth Fire, mshindi wa tatu. Miriam alirejea nyumbani Novemba 24 nchini kwake Tanzania, Maria mkurugenzi wake wa kitaifa na ambaye kampuni yake ilimtaja Odemba kama mjumbe wa nchi katika shindano la Miss Earth kimataifa, alimkaribisha na kuandaa ujio wa nyumbani wenye ghasia na mkutano na waandishi wa habari kwa ajili ya kushinda Miss Earth Air 2008. Shindano la Miss Earth lilifanyika mnamo Novemba 9 mwaka 2008 katika ukumbi wa Clark Expo Amphitheatre huko Angeles, Pampangas, Ufilipino. Wajumbe 85 waliwasili kutoka Oktoba 19 mwaka 2008 nchini Ufilipino. Shindano hilo lilionyeshwa moja kwa moja kupitia ABS na CBN ya Ufilipino na kwa nchi nyingine duniani kote kupitia Star World, The Filipino Channel na mitandao mingine wa shirika. Na huo ndio mwisho wa historia fupi ya Miriam Odemba. Mimi ni Fatma Suleiman.